kwa sababu gani? Hivi vitu ambavyo yani light kama ukiweka vitu ambavyo ni sahihi, ukajua namna gani ya kupangilia, uweze ukaanguka. Nipo mimi. Za size ya. Salama. Asalama tu, nimeona mmekunja ghafla tu kama kifusi mnakwenda zenu hivi. Sevu. Yupo. Isi mikosi. Wana menda speedy na mne. Mtajua nyewe. Ehe! Bacha! Kaa, tulia. Sini likuambia? Sini kuambia? Siku 19 tunakutafuta. Hauonekani, haupatikani, simu ushiki. Hapana mwalimu, nilikuwa nakuja kwa kikundi. Sema kuna mtu hapa ndo nilikuwa namuona huko Longwe. Hey, wewe ulituma ukope? Ulituma ukope? Tena umetublock. Yaani sisi sasa hivi unatusababisha tunatembea kama waganga wa kienyeji. Tumekomaa ni bwili komaa kila muda kukutafuta wewe. Fanya makusudi. Mungu mara si yupo magomeni si yupo. Mbona utulie wewe? Angalia hata vidole vyako utasema kuku wa kienyeji. Ndio maana nilimwambiaje huyu unachukua kumtoa. Na nakwambiaje safari hii utalipa. Tumekuja kufilisi. Baba mwalimu uko kuja. Tumekuja kufilisi. Basi wewe kaangalia leo hatutaki masiara yote. Nini ah ngoja. Hela ya nini wewe tulia hapo. Unaingia tunatoa hapa na chukua kila kitu. Mwalimu ndio safi. Nakwambia nataka niingie nichukue kila kitu. Ingia. Bali sasa. Salama kaka. Kwema. Kwema. Huyu ndo alio mnanio? Huyu ulimwandikisha kama nani? Alisema mume wake. Nani? Yaani wewe. Wewe bana wewe. Sikilize. Sijaoa mimi. Nyoshe kidole. Unamtuma mke wako kuja kufanya mke wangu gani wewe sijaoa mimi hapa niko na maisha yangu naishi maisha yangu. Mimi ndo mdhamini. Alafu mimi nimemwandikisha. Usi shuba miti mke wako ambaye umemwandikisha. Kwa nini nimekuoa wewe? Jamani. Siri jina. Jina lake ile hapa. Jamani nisikize bro. Sijaoa bwana wewe. Nisikize wewe usini kaise. Sijaoa mimi nisikilize. Mtume. Sisi hivi vitu livyo. Wewe kaka kama ndani. Sijaoa mimi na maisha yangu. Mna mpango wa kuoa mwakani. Huyu mimi ni mke wangu gani bwana ujirani yangu huyu? Kaandikisha vipi? Ujirani yangu mimi. Sawa, alichokuandikisha wewe kafikiri mara mbili. Sijaoa naishi maisha yangu. Japokuwa amekuwa na ndio mimi shuba miti. Sasa ameandikisha kila kitu hapa. Wewe umeandikishaje hapo ndani? Kwamba hizi ni mali zangu. Wewe umeandikishaje hapo? Umeniandikishaje nini? Kulikoni? Mme wako, nani mme wako? Nani mme wako? Ah, nishaelewa. Sasa nisikilize. Nisikilize. Ah, subiri. Subiri. Wewe subiri kwa subiri. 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 Ah, subiri shike kwa asila. Awe mpole yoka mimi. Wewe nishaelewa. Naomba tusaidizane. Dada naomba tusaidizane kitu kimoja. Nimeshaelewa. I have already understand the situation. Unyisi mnamdai. Huyu ana kawaida ya kuingia kwangu. Kwa muda kipenda nawaandikisha ujinga. Nishaelewa. Mimi nilitoka. Itakuwa tu kabisa najua mimi nilitoka. Kwa hiyo kaandikisha ili nyinyi mumpe mkopo na hapo kwenye ndo maana alikopa na mpango kusafiri huyu siku mbili hizi. Huh? Wewe ulisha vitu vya watu. Alichokiandikisha ni cha kwangu. Kaandikisha hapa TV inchi 75. Ya kwangu. Sofa seti mbili ya kwangu. Kitanda kimoja kimoja hakina chaga. Wewe ambie kweli, wewe mama lipa kama umekopa lipa. Yangu ni mbovu lakini nilikuwa nagandisha. Ya kwangu. King'amuzi. Zuku. Zuku. Cha kwangu. Sia kwangu vyote vya kwangu na mimi ubinti simjui sijaoa mimi. Duvet na shuka za maua. Vya kwangu vyote hivyo bro vya kwangu. Kawaingiza kwangu tapeli huyu. Sasa hatuna maana. Nini naye? Tunaingia tu ndani tunashuka chakula. Hizi tabia za kuwa mnakuja kukopa alafu mnaonyesha sehemu ambazo sio za kwenu. Mimi na mume wako wewe unakuja unacheka mimi. Kwanza uwezo huo unaingia kwenye mikopo ya nini? Kwa nini usiache? Siku kwa nini alikuwa vipi mpaka msisubiri sasa ina mwanao? Unafanyia yani wewe wangu na mambo yanayokuwa yameisha tu. Karibu vitu vya wangu. Siku 19 tusheni mlangoni. Tunamtafuta apatikane. Tulikuja hapa mwezi wa kwanza Januari. Mwaka juzi kuja kukopesha na tulifika hapa tukakagua na akasema shoba miti wewe ndio mume wake na vitu vyote alikuwa ndio mwalimu cha msingi tumbele paka sasa hivi huyu police ondoke naye anataka kuona vitu vyangu leo niko vibaya hakuna kuja nakuja wewe nenda huko tapeli wewe bimbi wewe mnana mkubwa nenda jirani natoka hapo mimi ni poa na kwa yako nenda naye nenda bwana wewe toka bwana ondoko mkula nani nenda huko nenda pia za kwa mnakuja polisi huyo alafu na
kuhamisha mali ambazo sio za kwenu. Huu ndo utakuwa mwanzo na mwisho. Polisi. Polisi uchonganishi. Na asipofungwa na mfungulia mimi kesi ya kunidhalilisha, mimi sio mtu wa kudaiwa maisha haya mimi. Mimi sio mtu wa kudaiwa kwenye maisha haya, kesi ya udhalilishaji. Akitoka huko tunafungua kesi kwa ajili ya kunidhalilisha. Unanidhalilishaje mimi na komu lako? Mimi sio kudaiwa mimi hapa mtaani. Alafu na nyinyi makampuni ya ukopeshaji mwa mnangana watu wa kuwakopesha bwana. Mtu kachoka mtu yuko wewe unamkopesha. Sasa unaacha kukopesha kopesha wale mavu unakopesha mtu kabisa na njaa zake. Kwa mwelele.